Inspector Wirula. I will get you into now Pink Bend, Kenya prisons, by Inspector Wirula. Wanakuja kupita mbele Kenya police. Scouts, the girl guys are watch nyuma. Wakati unangorota, bas. Ndiyo hivyo. Ninawaomba wananchi tukubaliane kufanya kazi katika mradi wa nyumba kumi, kwa sababu mnakumbuka mwaka jana tulisema ya kwamba ni lazima tujuane. Nina masikitiko kuna sehemu fulani fulani haswa katika town yetu hapa ya Eldoret, wengine wamekuwa na wasiwasi kuhusu nyumba kumi. Wanasema ya kwamba hawaelewi kwa nini wanataka kujiunga, yani kwa nini kuwe na nyumba kumi, kwa sababu mienendo yao pengine itajulikana. Tunasema hivi, usipojiunga na nyumba kumi, basi wewe ndio wale tunawatafuta. Na tutakabiliana na wewe vile vile ambavyo mhalifu anastahili kukabiliwa. Kwa hivyo kama unataka kushindana na serikali, utajitokeza na tutakutana. Na nataka kutoa onyo, haswa wale ambao wako katika tauni hii ya Eldoret. Hatuna choice. You must be registered under nyumba kumi. Na hatuna mzaha. Na ikiwa hujajiandikisha, kwa sababu tayari tuko katika 95% hivi sasa, ni lazima sisi wote, hata mimi nilijiandikisha. Ninajua jirani yangu anakaa mbele, ule anakaa nyuma, ule anakaa pembeni, tunamjua. Na yeye pia ananijua. Na anajua huko kama nimepika ugali, anajua. Chana. Nikisimama hapa siku ya leo, mambo ya mass movement yenye tulisikia aliyekuwa prime minister akiongea juu, ninasema kwamba kama kaunti ya Uasin Gishu tunaishi kama cosmopolitan. Tuliathirika sana kama wamama na watoto wakati ile. Wananchi wa Eldoret, lazima tushikane mkono tuhakikishe kwamba mambo ya serikali, mpangilio ya serikali, tumesupport vilivyo. Tumeona mafanikio nyingi, pesa ikiingia kwa kaunti, gavana wetu na MCS, tumeona barabara zimefunguliwa. Tunasema pongezi. Hiyo kazi tunajua ni ngumu, lakini tumeweza kuhakikisha kwamba maendeleo imeingia kaunti yetu ya Uasin Gishu. Tunajua kwamba wamama wako na table banking concept, wameingia vikundi mbali mbali. Tungependa wa mama wote wa kaunti yetu ya Uasin Gishu wajiunge kwa vikundi, ili mambo ya mass movement na nini tukae kama kitu kimoja. Sherehe ya pili kama kaunti tukiwa na serikali ya ugatuzi, ambayo kwa sasa tunajiamulia mambo yetu wenyewe. Nataka tuwashukuru wananchi wa Uasin Gishu, kwa maana tangu sasa tukielekea mwaka wa pili tumeanza kufanya kazi pamoja. Tumekuwa na mambo inaitwa public participations, wakati tunataka kupitisha budget ama bills kadha wa kadha. Na kwa zile ambazo tumepitisha, najua tumekuwa pamoja nanyi. Hiyo kitu nawaambia tu ni kwamba safari ya ugatuzi inaendelea. Msibabaishwe na watu ambao wanashuku kwamba huenda ugatuzi alimekwama. Nataka kuhakikisha kwamba serikali ya Jubilee imeamua na itasimama vile vile. Wengine tu juzi wanapiga kelele wakisema kwamba Jubilee imekwamisha ugatuzi. Nawaambia hiyo ni upuzi. Ile kitu naambia tu jamaa mwingine ni kwamba while you are away,
your core principles slept and they failed to act because you left no assignment for them. Now, why do you go to the Mama insecurity. Insecurity, you go to a jam and you jam. Come on, I don't know what I'm doing. I'm disrupt a party election of an alternative government. Men in black, how can you tell us insecurity in the country? Kama chama yako kidogo imeshinda hata kufanya uchaguzi. Mpaka wewe mwenyewe unanyamaza kabisa. How can you advise us on this? The biggest insecurity iko kwa chama yake. Eh? Asianze kufundisha wa Kenya tu insecurity. Insecurity in Kenya is a problem from our neighboring countries. Wala ambao wamekosa stability kwa miaka mingi. Alafu small arms have been infiltrated. However, tumejaribu sana. Sometimes tumesikia kitangazo kwamba baadhi ya silaha zimeshikwa. Tunashukuru wananchi kwa maana umefanya kazi na serikali. Mwingine asije akakudanganya. Na sisi kama viongozi wa kaunti hii tunawashukuru kwa sababu kwa hiyo mwaka mmoja mmetuunga mkono na kazi tumeweza kutekeleza. Kaunti hii ya Uasin Gishu kuanzia waheshimiwa MCAs, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa women rep, senator, mimi na naibu wangu. Sisi tumefanya kazi kwa pamoja na sisi hatujakuwa na manunguniko yeyote kwa utendakazi wetu. Sisi kama kuna mambo tunaketi na kusuluhisha. Kaunti hii hatutaki watu watoke kaunti zingine waje hapa kufanya mikutano kwa mahoteli. Na tunataka kuambia the hotel industry, kama wewe hoteli yako itatumiwa kufanya mikutano ya uchochezi, tunaambia maofisa wa usalama na county commission, hakuna mikutano zitaendelea kuchochea wananchi na hakuna mikutano itakuwa ikiendelea bila sisi kujua. Kwa sababu kaunti hii sisi ndio tumepitia shida kubwa kuliko kaunti nyingine. Na sasa tumerudi na tuko kuendelea kufanya kazi. Ati kuna watu wanaota ndoto ati tunataka kwenda around to restore hope. We are not hopeless in this county. And we are people of faith. We cannot put our faith on men. Kama hao.